Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani kipenzi wa umma na si mwingine bali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani fillah, leo yaumul Jumaa nimeamua kukaa mbele yenu inshallah kuwakumbusha jambo adhimu sana, thumma la aham, jambo muhimu sana ambalo hili litaleta manufaa katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi tumuombe. Allah anasema ndani ya Qur'ani ya kwamba ud'uni astajibu lakum, niombeni baada ya kuniomba kwenu mimi nitawajibu maombi yenu. Leo hatujui namna kumuomba Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa watu wana misukosuko, watu wana shida, watu wana maradhi, watu wana husuda, watu wamefanyiwa mabalaa chungu nzima, lakini namna kumuomba Mwenyezi Mungu hatujui. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la'inu hapo, hakika kijicho kipo. Kijicho maana yake ndio hili jicho ambalo unatumia kunitazamia. Jicho hili liogope sana. Mtume anasema jicho linaua. Kijicho kinaweza kumuingiza mtu kaburini. Kijicho kinaweza kumwangamiza mwanadamu katika mgongo wa ardhi. Na katika mgongo wa ardhi hakuna binadamu yoyote atakayeweza kukwepa kijicho kwa sababu ifuatayo. Kijicho, hata baba yako mzazi anaweza kukufanyia kijicho, mama yako mzazi anaweza kukufanyia kijicho, mkeo ama mumeo anaweza kukufanyia kijicho. Kwa nini? Au kwa vipi? Anakufanyia kijicho kwa sababu kijicho kinaingia katika mfumo wa sifa ama kumsifia mtu. Ukishamsifia mtu, kuna maneno inatakiwa uyaseme. Maneno gani? Masha Allah, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kwa hiyo Bwana Mtume anatufundisha, unapomsifia mtu sema maneno haya Masha Allah. Usipoyasema maneno haya, ile sifa ukaitoa kumsifia mtu, automatically mtu huyu ushamfanyia hasada. Ndio mtu anaweza akaja dukani kwako akakusifia juu ya biashara unayofanya, akakusifia juu ya duka lako namna ambavyo limependeza, akakusifia juu ya afya yako, akakusifia juu ya kila kilichokuwa chako. Mathalan kwenye biashara akakusifia, halafu ile Masha Allah hakuweka, hakukufanyia dua, akaondoka kunyuma, mambo yako yanaharibika. Unaweza kukaa kuanzia asubuhi mpaka jioni usiuze. Unaweza kukaa mpaka asubuhi, kuanzia asubuhi mpaka jioni usifanye chochote chenye manufaa katika maisha yako. Sasa mimi leo nakupa njia ya kuweza kufanya. Ukiona umesibiwa sana matatizo, maisha yamekuwa magumu, maisha yamekuwa mazito, kile unalofanya haliendi, ni kushauri kwa mafundisho ya Mtume, amka usiku saa 7, saa 8, saa 9. Halafu ukiamka nenda nyumba nje yako, chukua udhu, halafu rudi ndani, kaa kitako, angalia kibra, halafu soma sura hii. Soma sura hii ndogo miongoni mwa sura ndogo ndani ya Qur'ani, Surati Kauthar. Mwenyezi Mungu sura hii amefanya kuwa muujiza kwa wanadamu. Mwenyezi Mungu sura hii amefanya kuwa muujiza kwa watu. Mwenyezi Mungu sura hii amefanya kuwa ndio mkombozi wa maisha ya wanadamu magumu kuyatatua. Kaa chini, isome sura hii mara 10 tu, usizidishe. Nisikize vizuri. Isome mara 10 tu, usizidishe. Kwa nini mara 10? Wanazuoni wao, ndugu zetu hawa, waliisoma Qur'ani lakini kwa mazingatio. Waliisoma Qur'ani kwa kutaka kujua kwa nini sura hii imeshuka, kwa nini ipo, kwa nini imekuwepo. Kwa nini imekuwa hivi? Leo sisi tunasoma tu ina kalkausara fasalli li rabbika wa nahal inna shanaka huwal abtar. Bismillahirrahmanirrahim. Huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad mpaka mwisho. Lakini mazingatio hizi sura tunasoma hatujui, maskini ya Mungu. Leo nakupa faida. Sasa kaa chini, sura hii isome mara 10 tu, usizidishe. Soma mara 10. Wanazuoni wakajaribu kudadavua, wakasema kwamba unasoma mara 10 kwa sababu ifuatayo. Ndanimo kuna herufi moja ambayo herufi hii imejirudia mara 10. Herufi hiyo si nyingine isipokuwa ni alifu. Alifu imejirudia mara 10 kwenye Qur'ani.
Lakini alifu ukija kuiangalia ni herufi ya upweke, herufi ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Kwa sababu alifu ukiileta katika mfumo wa kinamba inasimama kuwa ni namba 1. Sasa isome mara 10 hii sura. Lakini kadhalika vile vile hii sura imeshia na re. Inna a'tayna kal kausar. Re. Inna a'tayna kal kausar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna shani aka huwal abtar. Re ukileta katika elimu ya kidaftari, elimu ya kinamba, re ni namba 10. Maana yake re inasimama katika namba 10. Ndio kule unaambiwa isome mara 10. Lakini kadhalika vile vile hii sura imezungumzia habari za kuchinja. Kama imezungumzia habari za kuchinja, maana yake sisi Waislamu tuna kumbukumbu la kuchinja mfunguo 3 kuadhimisha kukombolewa Nabiullah Ismaili, mtoto wa Nabiullah Ibrahim. Ibrahim alimkomboa mwanawe kutaka kuchinjwa kwa mnyama wa kondoo, ama aliletewa kondoo kuja kukombolewa Ismaili asichinjwe na baba yake Nabiullah Ibrahim. Ilikuwa ni mfunguo 3 mwezi 10. Allahu Akbar. Angalia alifu imejirudia mara 10. Re ni namba 10. Imezungumzia kuchinja isula. Ni mfunguo 4, ni mfunguo 3 mwezi 10. Isome mara 10. Ukimaliza kusoma mara 10, nenda kasujudu, mwambie Mungu shida zako. Mwambie Mungu matatizo yako. Mwambie Allah matatizo yanakusibu. Kwa idhini yake Allah utakuja kunishukuru. Kwa idhini yake Allah, si biashara haziendi. Wewe umelogwa. Mambo yako hayaendi. Biashara haziendi. Kila unachofanya hakiendi. Unachukiwa na watu bila sababu za msingi. Mwambie Mwenyezi Mungu akuwekee mapenzi kwa watu. Mwambie Mwenyezi Mungu ajalie huruma kwa watu wakupende. Insha Allah kwa idhini yake Allah Mwenyezi Mungu atakujalia. Kwa msaada zaidi nipigie simu. Mimi mwenyewe nitakuwa mwenye kupokea simu hiyo. Insha Allah biidhnillahi karim. Andika 0654 66 66 83. 0654 66 66 83. Ofisi yetu inshallah alhamdulillah inapatikana jijini Dar es Salaam, ama iko hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Majohe, Viwege kwa Mpemba. Kwa namba ya simu niliyokupa inshallah nipigie uje tutawakali. Ofisi yetu sisi tunafanya dua kila siku kasoro Ijumaa tu. Watu wanakuja wengi inshallah alhamdulillah, wenye shida tunawasaidia. Njoo nawe tutawakali kwa Mwenyezi Mungu. Allah atakuondosha shida, atakuondosha matatizo, atakuondosha dhiki, atakupa faraja katika maisha yako. Una maisha magumu, hebu jiulize, umemkosea nini Mungu? Una dhambi gani wewe mpaka kila siku maisha yako magumu? La, kuna kitu umesahau. Nini? Kumuomba Mwenyezi Mungu. Inshallah Mwenyezi Mungu atafanya sara katika majambo yako inshallah. Kwa leo inshallah chukua faida hii, itakusaidia katika maisha yako inshallah. Alhamdulillah rabbil alamin, summa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa fil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi fadli. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.